Suala nasema mtu alipata ajali, inshallah Mwenyezi Mungu atuepushe na ajali na tuhifadhi inshallah, tufanye sahali katika Allahumma latuf bina fi ma jarat bihil maqadir wa hawin alaina kulla asir innaka ala ma tashau qadir. Mwenyezi Mungu atufanyie upole inshallah. Mtu amepata ajali akapoteza miguu yote miwili. Sasa insurance ikamlipa milioni tatu. Je, manake swali hapa ni hili. Je, hizi pesa afaa kuzitukua? Ndio swali. Manake tushakupata afaa kuzitukua, afaa kuzitumia. Tukishakupata hafai kuzitukua, hafai kuzitumia. Kwa hiyo ufupi, je, ukipatikana na jambo insurance ikikulipa zile pesa wafaa kuzitukua? Hili ndio swala, sio? Hapa kuna vitu viwili taka tufahamu. Kuna insurance ya kuwa wewe mwenyewe umejiweka kwenye insurance. Life insurance. Sawa? Mimi nimejiweka ili nikiumia, ili nikifa, ili nikifanya nini nilipwe. Hii haifai. Hii haifai. Kuna insurance umewekewa, si wewe umejiweka. Kuna insurance umeekewa. Insurance umeekewa. Jamani, kuna kujiweka na kuna kuwekewa. Ni kusudi hapo bila ya kuwewe kutaka. Lau kakataa, mathala ni hivi sasa mfanyikazi ya serikali yoyote yapewa insurance, au sio? Yakatiwa, kuna pesa yakatiwa. Ni kwa kutaka au utake usitake watakukatia. Wewe jifanye Muislamu sana, mimi sipendi mambo ya insurance. Lazima. Tupo? Ni kama sasa wewe wataka kununua gari. Waweza kununua gari bila insurance? Waweza kununua, lakini utaweza kutembea nalo? Ha? Utaweza? Uwezi. Sasa unene, jamani ni insurance haramu. Sasa mimi sikunena ni halali kakateni, lakini haiwezekani. Sasa wewe utaka mimi nitembee bila gari kwamba ustadhi mzima ukata insurance, kwa nini mmetaka? Hela leo waseme insurance ni khiari, atakaa wakate, asotaka, uniangalie takata. Lakini haiwezekani, nimelazimishwa. Lakini juu la kulazimishwa umepewa khiari. Kuna third party, kuna comprehensive, kuna na nini? Mbili tu. Sasa mbona umeita thadi? Thadi mimi najua ni tatu. Mimi usenge ya pili. Kwa hiyo kuna comprehensive na third part. Sasa wajua siku zote katika dini, jambo ambalo halifai ukilazimishwa hufai kuwa na choice. Upo? Sikiza vizuri hapa. Siku zote katika dini, jambo likiwa halifai ukilazimishwa hufai kuwa na choice. Mathalan, mtu amekushika mateka akakwambia ima kula ima kunwa, si ndio? Muko hapa? Muko? Jamanini, sikiza vizuri. Mtu amekushika mateka mtana wa Ramadhani, wafaa kula? Wafaa kunwa? Akakwambia mimi lazima uchague moja, ima ule ima ufanye nini? Unajua mkinijibu mimi hujua mko na mimi. Hiyo unaona mbatu pangine swaumu imewabana. Ima ule ima ufanye nini? Wewe ukatagua nini? Mimi mtaka mtu awe kwa hapa mbele nikimuuliza atanijibu. Wewe utatagua nini katika hizo mbili? Ule Fati amekaa mbali leo bwana. Utakula utakunwa? Jibu, uogopa? Mzee utafanya nini? Utakunwa. Mzee amekubali kunwa. Sasa kule kunwa ni chaguo lake au ni chaguo langu? Mimi mlazimisha ima ale au anwe. Mwataka mjue hapa. Mimi sikumwambia kunwa. Wala mimi sikumwambia kula. Nimemwambia ima kula ima kunwa, na nimemshikia bunduki. Yeye akachagua kunwa. Je, kunwa ni chaguo langu ni chaguo lake? Swaumu imeenda na maji.
Kwa nini? Alikuwa anambia mimi haa, nilazimishe kimoja. Mimi mlazimisha ziwili, yeye akachagua. Chaguo ni khiari yake, ni khiari yangu. Kwa hiyo siku zote katika sharia ukilazimishwa hufai kuchagua. Mwambie la nilazimishe kimoja. Sasa sisi insurance tumelazimishwa tukate. Lakini tuchaguao ni sisi. Au sio? Manake pale ukenda kumwambia mimi nitaka third party, akwambia ha hakuna, lazima ukate. Ukate nini? Comprehensive. Hapa hawa wametubana sana. Wao wangetuambia lazima gari ikiwa fulani, gari yenye value fulani haikubaliki, ila lazima ikate. Tungekuwa sisi hatuna matatizo. Sisi hatuna, ingawa hatuna matatizo kwa sababu no way, mimi sikuchagua kwa kutaka. Mimi nimechagua kwa kulazimishwa, lakini urongo ukichagua comprehensive umependa. Na lazima upende. Manake huku kwetu urongo, wewe ukiwa huna comprehensive na matatu haya na tukutuku hizi, kila siku utakwenda ankuleye kule kwa traffic. Central Pier traffic, mimi najua huku Makupa. Alhasil kazi. Lakini ikiwa wewe una comprehensive, watapambana wao kwa wao, au sio? Jamani, ni sijaja kusema insurance yafaa au haifai. Nataka mnifahamu hapa. Ile insurance ya kwanza tumesema life, mnahitaji life insurance, tumesema moja kwa moja nini? Haifai. Sasa tuko kwenye insurance ya magari, kisha tutakuja kwenye insurance ya medical insurance, au sio? Kisha tutakuja kwenye medical insurance. Sasa life ya insurance ya magari asli haifai. Utaniwekeaje gari langu insurance wewe? Nisipopata ajali? Yaani mimi nikulipe tu kwamba ati itakapotokea, kwa nini kuniapiza? Niapize isitokee? Umeona mpokuwa janja? Serikali za kijiji ndio huwa namna hiyo. Lazima. Lakini serikali ziloendelea la, ile wewe wafanya ni wewe tu kiasi ya gari imefanya nini watu wanitengezee. Tena sana masala kutengezea maintenance. Lakini huku kwetu la balaa tupu. Sasa hii si, hakuna atakao hata mmoja. Leo sijui ukifungua kitu gani uambiwa lazima ukiweke kwenye insurance. Kwa hiyo hii kutagua kwetu si kutagua kwa kutaka, ni kutagua kwa lazima. Huna budi, lazima utague. Hii tutasema si khiari yako, si kutaka kwako, si maana kwamba yafaa, lakini ni maana kwamba hakuna no option. Hakuna no choice, huna choice, huna khiari, lazima ukubali. Sasa kuna hini insurance ya huyu mzee aliyosema mimi nimepanda ni basi tu. Mimi sikukata insurance. Nimepanda basi. Basi limekwenda kupata ajali. Au umepanda gari ni hiyo, gari ni comprehensive. Ya mtu ukapata ajali, si utalipwa? Si comprehensive, sijui kweli ulipwa hawa nao. Maana nyingine pia henda na mai, ukaambiwa insurance yenyewe pia alikuwa haina insurance. Sasa wewe umekuwa mwenye kulipwa. Je, hizi pesa wafaa kupokea? Bila shaka wafaa kupokea. Tukua. Sasa ukitukua ndio umetukua. Wataka kuongeza mke, ongeza. Wataka kwenda Maka, nenda. Wataka kumpeleka mtu, niambie mimi nitakwenda kufanyishia. Maana mimi mwenyewe nina grupu yangu, na ukitaka nikuhijie pia wewe niambia mimi nitakwenda kuhijia. Unipe chapaa lakini. Sinaambia ustadi. Naam. Dua basi tajihijia mwenyewe, sitapata dua zaidi. Watakuhijiwa wewe, zile dharubu nitakazokula mtalipia wewe tikiti na gharama zote. Alhasil zile pesa zafaa, ni nzare umeipata, zare wafaa kutumia. Sasa kuna insurance ya medical insurance. Kuna wanaokata, kuna wanaokatiwa. Wewe ni dereva wa kampuni, si watakutia kwenye insurance? Ha? Au ni wewe ni mathalan wafanya kazi ya serikali, si serikali watakupa medical cover?
Sindro wanakupa? Hizi hazina wasiwasi. Hizi hazina wasiwasi kwa sababu si mimi, nimeingizwa tu. Sasa mimi nataka kwenda kukata kampuni fulani. Sitaki kutaja nikamwambia naipigia debe. Sizipigii debe zote. Wewe ukitaka insurance bora, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia man salla subha fi jamaa fahuwa fi dhimmati llahi hatta yumsi. Mwenye kuswali alfajiri katika jamaa huingia kwenye insurance ya Mungu. Na mwenye kuswali isha katika jamaa huingia katika insurance ya Mungu mpaka asubuhi. Haikutoshi ni? Haikutoshi? Wallahi huna imani nayo tu, lakini kio una imani nayo, hakuna litakalokuwa. Hakuna, na likiwa yeye atalipangia ndia. Hakuna litakalokuwa. Angalia, niwape kiswa kimua muhimu sana. Chaweza kukufaa wewe. Kabisa chaweza kukufaa sana tena. Kwamba Mungu akikutakia mazuri, no way. Utaona mambo huenda hujui from nowhere. Sisi tumesoma au tumesikia kiswa cha Nabii Allah Yusuf. Sawa? Nabii Allah Yusuf, kwa kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa amtaka, Mwenyezi Mungu amtaka na amtakia mazuri, ndugu zake wamtakia mabaya, walikwenda wakamtupa kwenye nini? Fi ghayabatil jubbi, si ndio? Wakamtupa kisimani. Mungu akatoa watu huko. Walipopita hawakuona shida ya maji, ila walipofika pale alipokondoka karibu ya kisima cha Yusuf. Ni kisima hata hakipitwi. Mungu akawatoa watu huko. Zamani hapa kulikuwa kuna kisima, tena kilikuwa kina maji tamu. Kikoa wakakitafuta mpaka wakakipata. Kumbe si maji, kuna mtu sisi tunataka mumtoe. Upo? Nani aliwaharakisha wale wakawa hamuna maji? Watu ni wasafiri wa siku zote. Kawaida wewe ikiwa ni msafiri wa kwenda hapa paka Burundi au hapa paka Kigali au hapa paka Kinshasa, waijua ile safari, utakuwa wajua zile sehemu ambazo kwamba mahala fulani nitapata maji, mahala fulani nitapata choo, au sio? Ni msafiri, au sio? Na hawa walikuwa ni wasafiri, wajua safari. Lakini ilikuwaje kuwaje paka hapa wahitajie maji? Ni Mungu ataka kumtoa Yusuf katika lile, ataka kumtoa Yusuf katika lile shimo la maji. Ha? Sasa Yusuf akatolewa. Yusuf akaja akauzwa. Yusuf akaja akauzwa, akanunuliwa na Zulekha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa amtaka Yusuf, akamjalia kule akosane na Zulekha atiwe jela, ili ule mfalme imfikie habari kwamba ndani ya jela kuna mtu kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Hodari kufasiri ndoto. Yusuf amekwenda kwa mfalme kwa ndoto tu. Wewe uta kila siku utakwenda State House mpaka Mungu akutake. Mungu akikutaka, utaota ndoto, mweleze rafiki yako, rafiki yako mweleze rafiki yako, rafiki yako ifike mpaka State House. Yusuf amemfasiria ndoto ndani ya jela tu. Rabbi sijni wa habu ilaya mimma yad'unani ilayhi. Mimi ni afadhali unitie jela kama kuliko kufanya uchafu wao hawa. Mungu amwambia wewe nenda jela, lakini sisi hakutukutaki jela. Kuna mahala huko jela, kuna party fulani tutakaoiteze. Bas wale huko jela waote. Na hapa nikupe kitu muhimu zaidi. Hapa nikupe kitu muhimu zaidi. Swala. Nani atajibu? Swala rahisi, lakini nitaka mtu kimuuliza anijibu. Swala, nani atajibu? Uko tayari? Haya. Ati wa ujela huwa nani? Muovu. Ati wa ujela? Kuna shaka hapa? Huti ujela ila kwa makosa. Au sio? Yaani kwa mtazamo, ingawa waweza kuhukumiwa ukafungwa miskini, jeu maana tu amekuonesha jeuri takufunga wewe. Mathalan, mtoto amekupenda wewe. Zare hiyo si zare katika jini? Zare? Babake akwambia sikiliza, achana na stories za mtoto wangu. Nitakupotezea maisha yako, au sio? Na yeye ana sentia,
akakuonesha, akakusingizia jambo lolote, ukaenda ukafungwa. Kweli una makosa? Jamani, mimi sikumpenda kamwe. Yeye amenipenda, amekuwa balaa yote. Mtoto amwambia babake, mimi kama huniozeshi huyu nitajiua. Nenda kapekwa shimo la tewa la murefu, kunionea sikunionea. Lakini sisi asojua ile history, akija akikuona sema, ah, ule ustadhi miskini pia kumbe ndiye gwiji na mlele. Mmemwona au sio? Ye hajui hata sababu amekufungiwa, kwa sababu tumezoea ingia ujela huwa nani? Muhalifu. Lakini ndo nataka kukwambia, kuna mato, kuna na kitu chaitwa dhamiri. Dhamiri huwa ndani ya moyo. Dhamiri haisemi urongo. Wewe waweza kumwona mtu kila kumwangalia, ah, huyu amempa kutoa hotuba lakini si shekhe. Dhamiri ikakwambia hivyo. Naweza kumwona mtu jamaa humwandika makofi, ah, huyu msingizia tu ameiba, huyu jamaa haiwezekani kuwa ameiba. Dhamiri, mato ya kwambia metiwa pingu huyu, lakini wewe dhamiri yako ikakwambia vipi? Huyu si mwizi, huyu si mtu mbaya. Tumeitoa wapi? Kwenye kisa cha Yusuf. Hawa walipokuja, walipoota, wamekuja kwa Yusuf, wakamwambia, tafadhali hebu tufasirie hii ndoto. Kwa nini mnaambia mimi niwafasirie? Samwambia, inna naraka minal muhsinin, sitakuona wewe mwema. Mwema angekuwa jela? Mwema huwa jela? Ha? Mwema huwa jela? Kwa nini wamwambie inna naraka minal muhsinin? Manake ingawa mato tutakuona wewe uko jela, lakini dhamiri yetu haikubali kwa wewe ni mtu wa wapi? Wa jela. Hapa mahala pa kwanza pa Yusuf. Mahala pa pili, huyo huyo Yusuf. Wakati alipomtukua Binyamin. Wakati alipomtukua nani? Binyamin. Akamfanya mpango mpaka kuonekana kuwa yeye ameitukua ile pishi ya mfalume. Akawauliza wale ndugu, kwenu nyinyi mtu akiiba hufanywa nini? Asema mtu akiiba adhabu yake huwa ni kumtumikia ule alomuibia, kwa hiyo huyo Binyamini atanitumikia mimi. Yusuf aliwaambia wao wenyewe watoe nini? Hukumu. Nipatakapo si hapa. Alipokuwa wametoa hukumu kwamba aloiba hubakia katika ile sehemu alofanya nini? Aloiba, wale walimwambia fakhudh ahadana makana. Babake huyu mtu mzima. Na aliwahi kukosa ndugu yake zamani. Na akimkosa na huyu sasa, kama alimkosa huyo akakosa mato, akimkosa na huyu sasa atakosa nini? Roho. Kwa hiyo ombi letu, fakhudh ahadana makana. Sisi mibarobaro ni 11. 10 sisi. Tukua mmoja badali ya huyu. Kwa nini nitukue? Inna naraka la minal muhsinin. Sisi tukuona wewe ni mtu mwema. Nyi mmenitia mimi kisimani kisha mimi mwema? Manake yote tulokufanyia, lakini wewe wallahi si mbaya. Wewe ni mwema. Nyi hamjaketi na mimi. Nyi hamjafanya biashara na mimi. Nyi ndio mwanzo kuniona kuanzia munitie kisimani. Ilikuwaje mkaniona mimi leo ni mwema? Nini? Dhamiri. Dhamiri haisemi urongo. Wazungu kwambia eyes cannot be a liar. Si mato. Mato weza kudanganyika sana. Ha! Sikujua kama ule jamaa mkorofi namna hiyo. Mimi naanza kumpa shilingi 100. Kwani kumuona? Lakini umemuona kwa mato, ukumuona kwa nini? Kwa dhamiri. Sawa? Sasa tulikuwa tukielezea nini mpaka tukaja? Mungu akikutawalia mambo. Yusuf akamfasiria ndoto miskini. Yusuf amefasiri ndoto kama ndoto. Hebu kweli Yusuf alijua mtu yuko jela. Atatoka huyu awe tena ni PS wa president? Hebu yaingilika akilini. Katika mtazamo tuonavo. Yusuf akamfasiria ni ndoto, amekuja na ndoto akamfasiria. Ewe, kumbe Mwenyezi Mungu amemwotesha ule ni ile kwa Mungu pa amejalia kila kitu sababu. Ule sababu akatukuliwa, akaenda kapekwa kwa mfalme, kawa kazi yake kumtengezea tembo. Mwingine kutengeza mikate. Mfalme aote ndoto. Mfalme kuota ndoto, watu washindwe kuifasiri ndoto. Waseme ni adghafu ahlam. Ah, hizo ndoto tunawezi vivi tu. Umeota mtana wewe. Sio Kiswahili kwa maneno hayo. Umeota mtana.
asikubali. Ule alokuwa kwa jela na Yusuf, mesahau kama minko na Yusuf. Mishapata stare, mefikiria, utoke jela, paka state house, kusahau kupio. Manake angalau ungetoka jela, ukakodishiwa ngamba mbaraki sijui kule ngaha iambo. Jela paka state house, hela jamanini, kurengwa nkupi. Ni hoko. Na Yusuf alimwambia usitusahau na sisi. Hoko ukifika tutaje mimi nimefungwa sina makosa. Aiangalie hii kesi yangu. Lakini yule bwana kwa starehe kufika kule na nyumba na ufalume kama yule mmemsaa. Sasa akasikia mfalme mkali una nini? Ah, nimeota ndoto, hawa wapuzi hawajui. Ah, ndoto. Mimi kutoka jela ni ndoto. Akakumbuka alo fasiri. Akakumbuka alo mfasiri ya ndoto. Kabidi sasa amwambie mimi bwana kuna jamaa hoyo eni hodari na akifasiri ndoto huja sawa sawa. Fasiri ndoto yatakiwa makini. Fasiri ndoto yatakiwa wewe mwenyewe ni mcha Mungu. Kufasiri ndoto yatakiwa pili umjue ule mfasiriao mayondoko yake. Haya. Ule bwana akaambiwa nenda kamuite aje tufasirie hiyo ndoto. Nenda kampelekee hiyo ndoto. Amumjue ataweza kuifasiri. Akipopelekewa Yusuf akasema mimi naweza kuifasiri hiyo ndoto. Yusuf akaitwa. Yusuf aje aifasiri hiyo ndoto. Hii ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa itakuja miaka mutavuna miaka saba mutavuna makulima kila siku kila siku kila aina. Kisha itakuja tena miaka saba chaka kweli kweli. Kwa hiyo mukila musimalize kula ni na kuweka akiba. Na haya ndio matatizo tulionayo sisi. Matatizo ya huu kame Kenya na hiyo Afrika sababu kubwa hatufuati mfumo wa dini. Dini yatuambia ukivuna usivune ya mwaka mmoja, vuna extra. Wewe huna guarantee na mvua. Kwa sababu sisi huku hakuna kilimo kingine ila kilimo cha nini? Cha mivua. Wenzetu inye sinye wao ardhi wataizalisha. Wana kile kilimo cha itwaje? Irrigation, sio? Wao mvua inye sinye muhimu. We ardhi simpaka kumeza ni maji. Tutakuletea maji uliopo. Leo sisi Kenya maji humwagika tu. Angalia wewe nenda Sabaki, maji humwagika baharini. Nenda sijui wapi tena kwingine Gariseni, maji humwagika baharini Kipini. Yale maji yote yale kama alifanyiwa akaingia mashambani, tungekuwa na shida sisi ya chakula. Victoria lile. Le Victoria. Kama ilikuwa ni nchi yafikiria maslahi ya watu, maji Kenya nzima angetumia maji ya Victoria. Urongo kweli? Hiyo wakati Kenya kuna sehemu hakuna maji. Mimi wallahi shawahi na saumu yangu ini. Safari moja nenda zangu Kigali, nenda zangu Bujumbura, Burundi. Na gari hoteli tulofikia, hii hoteli na hii hapa Victoria. Na maji choni hayatoki. Hayakupati? Na mimi na saumu hapa msikitini. Hii Victoria na hii hoteli hatukushukia ni hoteli ya kufanya nini? Basi limesimama kula. Mpaka mimi nikawaambia salala. Mai haya hapa. Simungatia. Naambia maji kuna matatizo ya maji. Wewe utakaini matatizo. Tia mashini ya tia mashini ya maji tu upandishe. Haya mai hayataki hata kusafishwa. Sinchoni. Victoria nzima. Ati wao hungojea maji ya serikali. Na maji yana matatizo. Kungekuwa kilimo kila siku, kilimo Kenya kila, kungekuwa na ufukara sisi. Tungehitaji nchi tusaidie. Lakini hatutumii, hatuna akili za kuzaliwa. Yusuf awaambia nyinyi mvua itakuja miaka saba. Mungu atawaletea mvua. Miaka saba hamuna guarantee. Wekeni. Mkipatacho cha mwaka huu wekani kwa miaka miwili. Ingekuwa kila avunae avune cha miaka mitatu. Mvua imekunya tena. Kabla hajavuna kile huuza kile cha mwaka. Au sio? Lakini kila mtu huvuna cha mwaka mmoja. Mvua isipokuja tumeshakitumia. Tunacho kingine? Hatuna stoki. Kulisha na sima ya manjano ni ipi hapo? Ni hoko? System, hakuna system. Na wallahi wangekuwa wao wako karibu na viongozi wa dini walosoma, wakaisoma Qur'ani. Qur'ani mafaratna fil kitabi min shay. Qur'ani ukulima umo ndani ya Qur'ani,
uvuvi umo ndani ya Qur'ani. Tatizo wewe mkulima umo ndani ya Qur'ani, wewe mvuvi umo ndani ya Qur'ani. Yaani maana Qur'ani imo ndani yako, umepata system ya kuvua. Alhasil, Yusuf akaifasiri ule bwana, akaambiwa mwete hoya fake tijela. He, alomfanya huyo aote mpaka mtoe Yusuf. Mungu amwambia mimi nina haja na wewe. Mimi nakutaka wewe. Wakutie jela, takutoa. Ikawa ij'alni ala khazainil ardh. Niate mimi nisimamie agriculture. Kwa hiyo wewe Mungu akikutaka, wewe Mungu ukiwa na Mungu, kila kitu kitakutaka wewe. Taka insurance ya Mungu. Taka insurance ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa umekatiwa insurance, yafaa. Ikiwa ni wewe kujikatia, haifai. Haifai. Lakini wako waloruhusu katika wanazuoni medical insurance. Wakasema ikiwa watakubaliana. Mathalan sisi msikitini hapa, tuseme tutakwenda kwenye kampuni fulani, sote tuandikishe. Kwa mwezi, kwa mwaka tutatoa ngapi? Kwa mwaka 1050. Kila mmoja aseme ikiwa mimi nimetibiwa, ahlan wa sala. Ikiwa sikutibiwa, ni zangu nimezitoa sadaka, atibiwe mwenzangu. Sote tumekubaliana hapo. Basi hapo, kwa sababu tumehalalishiana kile chetu. Sababu wewe wengine umetoa 1050, pressure ni moja tu siku hizi, kucha tu atakuweka sawa 1050. Ha? Kuna na nyingine? Ziwa ulozitoa, wewe watumia za watu. Ule asotoa, kuna watu mashallah mwaka mzima hata jino halimuumi. Bakhti yake. Kwa hiyo mkikubaliana, wanazuoni wamesema sawa yafaa. Kio hamkukubaliana, wengine wasema la haifai, wengine wasema la yafaa, kwa sababu nikijizengelea gharama iliyokuwa ndogo. Uzuri, kila ukiweza kukimbia mambo ya insurance ni bora. Kila ukiweza kukimbia haswa hizi medical insurance. Life insurance haifai, ni haramu. Medical insurance ikiwa utaweza kuikimbia ni bora, ikiwa ni ya kupewa ile haina neno. Ahsantu.